ni kutoka ndani idara ya ache chini Kariakoo mitaa Likoma na Agri, kutoka Zanzibar kule baada ya media Kisonge, na watu wangu kibao kwa mfano kama Ali Bonge kutoka Mwana Kwerekwe nchi ya Kuya Nyaruguso, na Malik Migombani Zanzibar kama kawaida wanaendelea kuwakilisha. Mr. Mbega yanapatikana ndani ya pande zile wanaita Tumundo ya Michelle 20. Ukifika kwake unaweza kupata MTCD na pia flash disk kama kawaida, lakini pia ukifika kwa Mr. T kama kawaida yuko ndani ya pande zile za Jangombe alafi. Tuko na Maluda kama kawaida yanapatikana ndani ya pande zile za Mwana wanaita kule wanaita Jangombe alafi. Msikiti wa Masjid Biba kama kao kama Daza. Ebana kitu pia unaipata kwa Kakadalo yanapatikana ndani ya pande wanazozitaga pale ya Kariakoo, mitaa ya Likoma na Masasi kwenye jumba la Maraa wanaliita Ibn View, na bila kusahau kitu unaipata pale ndani ya Kariakoo mitaa ya Famous. Kama kawaida endelea kuwakilisha vizuri tu. Kitu nguvu wanaita Resita inakuja kama hivi kutoka ndani idara ya Archie Production kama cows kama dogs kama kawaida. Bwana tunakuja hivi. Yesa, mwana tu ni kutoka ndani idara ya Archie Production kama kao kama taz kama kawaidas 0656 0353 53 53.